Tumerudi tena na tuko hapa bado na Bilil, artist, inspirational speaker, student, songwriter. Songwriter, hizo zote ni zako. Tunashukuru Mungu. Give glory to God. Wewe kwa hii life yako, kwa hii journey yako, ukitry to achieve your dreams, what are some of the challenges zenye umeface kufika hapa penye umefika? Hey, kufika hapa penye nimefika, be God kabisa. Mm-hmm. Juu, hata bi kuingia shule, kwenda high school. Yes. God alinisee through. Mm-hmm. Kupata na shilingi. Na ulimanage aje? Yeah, nilifanya mtihani ya kwanza. Nilipita basi kwa na fee. Yes. Siku give up. Uh-huh. Nilirudi nikarudia shule. Yes. God akatokea somewhere, somebody akanisponsor through. Akakulipia fee. Akanilipia. Hivyo ndo nakwambia God ni great. Kabisa. My youth was squeezy. Unapata wamepotea, wakosana na mambo ya dunia, hata ukienda church hawapatikani, ukienda concert hizi za labda gospel hawapatikani. Ni nini tunaweza fanya as Christians ama as a church kuleta hawa my youth wenye wamepotea so that they come to Christ? Kitu ya kwanza ningependa kuambia youth kabla niwaambie cha kufanya. God ni real. Mhm. Alafu God ako. Yes. And you need God. Mhm. So another thing in is to find a church. Let's look at the reason why they go to the clubs, mm-hmm. the one at the church. Yes. Kama hizo vitu ziko huko, we bring those things huko. Mhm. Kama ni music. Yes. Music iko church. Yes. Watu wanaweza party. Yes. Kwa church because we celebrate kwa Jesus hapa. Yes. Time. Kama so, David unakumbuka ali dance mpaka nguo zake zikararuka. Yeah. So kama tunaweza tukaleta hiyo in church. Mm-hmm. Yes. Vitu wanafanya huko zile zenye ni mbaya. Yes. Wataziacha kwa sababu watasema saka tunaenda church kusikiza muziki. Yes. Ama kwenda kufanya vitu zingine. Na tunaweza pata vitu zenye ziko poa church zinatusaidia. Yes. Watapata no reason kutoka church. Uh-huh. Alafu pia ile wafunzwe wakiwa young. Haja siku hizi imefika hapato ni unacheto mtoto afanye decision zake. Mm-hmm. Ya anafanya tu zake kwa sababu kuna rights za watoto. Mm-hmm. But the Bible inasema teach your child the right way so that akikuwa mkubwa ana grow akijua what the word is. So parents wengi pia wameacha kuinstill that Christianity. Mm-hmm. Ama godliness into their children. Mm-hmm. Umewapea tu masomo mingi. Wasome, na wanasahau the other part. Yeah. Alafu, kuna hao watu wenye wako na dreams. Mm. They try to follow their dreams, but wana face challenges, wana give up on the way. Watu kama hao unezo kwa advice aje? Acha nikuambie, challenges, they make you. Uh-huh. Don't let the challenges break you. Yes, challenges yeah. make you. Yeah, if you're a child of God, uh-huh. those challenges, you be like an ego. Mm-hmm. Your ego kama kuna kipungu juu, yes. yanaenda kule. Yes. So hata kuna time unaloto haiwezekani, jua tu inawezekana kwa sababu gani? It is written in the Bible. Nothing with God everything is possible. And so nothing is impossible. Yeah, just have that in mind. Alafu tena kuna ile verse inasema that God aweze akakuweka through a challenge ama trial that is too difficult for you. So whatever unapitia, you can make it. You can make it. Yes. You can make it. If believe made it. Yes. Yeah. God helped me to make it. I came from nowhere. Mm-hmm. I was nobody. Hata some years back watu walikuwa wanajua tu huyu ndio huyu. But now God ameniweka place in his sense from a nobody to a somebody. Yeah. Hey, tuna bless God. Kabisa. Tuna bless God. Mm-hmm. On that note, let's go for another short music break. When we come back, Bilil hapa atakuwa anatuambia words zake za mwisho.